I want to pray with you. Leo itakuwa ni mabadiliko kwa maisha yako. Leo itakuwa mwanzo mpya kwa maisha yako. Wale ambao haujaokoka, I want you to give your life to Jesus. Sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kutoka sasa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Oh yes, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Mungu akutengenezee njia wewe uliyeokoka. Na usiwahi toka kwa wokovu jameni. Kaa katika hiyo wokovu na utaona Mungu. Wale ambao unaumia, wale ambao unateseka ukiwa umeshika hii maji, nataka ninenee hii maji. Wewe maji sasa na kutakaza maji uliyeshikwa na huyo mtu. Na ile nimeshika. Na ibadilisha hii maji. Iwe damu ya Yesu. Iwe na uponyaji. Iwe na baraka. Naweka pesa hapo. Naweka magari hapo. Nyota iliyoibiwa na iregesha hapo. In the name of Jesus. Na kulegeshea mali ambayo ilikuwa imeenda. Huduma ilikuwa imeenda na kulegesha iko hapo ndani kwa hiyo maji. By faith. If you believe it. Leo maisha yako inabadilika. Na kulegeshea anga yako ambayo ilikuwa na utukufu mwingi ikazimwa. In the mighty name of Jesus. Wewe ambaye ulikuwa unaenda chini, nimekuwekea nguvu ya kuenda juu. Hautaenda zaidi ya hapo, huko chini zaidi ya hapo. In the mighty name of Jesus. Wewe uko hapo katika hiyo nchi. May the grace of God be with you. Wale wako na magonjwa, wanaumwa na vichwa. Oh my God, nasikia uponyaji unaingia hapo. Unaumwa na kichwa. Wewe unaumwa na shingo. Unaumwa na tumbo. Unaumwa na mgongo. Kuna watu nasikia unaumwa na miguu. Kuna watu hawana kitu. Hawana kitu ya kuwasaidia kesho. Umewekwa ukosefu kwa biashara, hauna stock, hauna pesa. Yote hiyo tunaweka hapo. Na wewe ambaye hauna mtoto, tunaweka mtoto hapo. Tunaweka ukikunywa mtoto ataingia spiritually. In the name of Jesus. Hallelujah. Raba baba shakatara. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni moto. Kama kuna laana iliingia kwa huyo mtu, akikunywa hii maji, hiyo laana inaisha. Inakatika. Katika jina la Yesu. Naweka mwanzo mpya. Naweka huduma mpya. Naweka kibali kipya. Naweka nguvu za Roho Mtakatifu mahali pale. Kuna mtu atakunywa hii ajazwe. Nimesikia kuna mtu atakunywa hii, anze kunena na lugha. In the name of Jesus right now. Rako shakata. Roko shikiri ribo shanarababu shikita. Roko rehanarababu shikita. Kuna mtu atakunywa hii maji ajazwe na Roho Mtakatifu wa Bwana. Nimesikia hiyo sauti saa hizi na nimeinena. Na saa hii kaa tayari sasa. In the name of Jesus. Kuna cancer, ako na uvimbe, fibroid, fistula, uko na hernia, uko na pressure, uko na HIV, uko na diabetes, uko na arthritis, uko na whichever the condition. There is no power beyond the power of Jesus. Anza kumeza hiyo maji. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kwisha, kwisha. Ndani yangu kwa spirit naona kuna watu wengi wameponywa, watu wengi wamebarikiwa kutoka leo, watu wengi vitu zimewasubua miaka mingi. After taking that water, something nice has happened. Kuna watu je imejifungua kiroho. Kuna watu wanapata kazi sasa because already imeshaingia kwao. Kuna watu magonjwa hiyo utaitafuta hautaipata kwa mwili wako. Kuna watu maisha yao imebadilika, karakta yao imebadilika. Kuna watu juu wamekunywa hii maji wakiaminia mtu mwingine ambaye ni mgonjwa, wakiaminia bwanake ambaye ametoka nje akakataa kurudi kwa Mungu. Basi kwa sababu umekubali hiyo mapatano, I say in the mighty name of Jesus Christ, it has happened. Receive it.